Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, ni mkono wa Mungu. Ai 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 ai. Twende. Hallelujah. Engoro yakwa, Kwanira kena, Oro yako,
kwega suma suma ngoro yakwa taigwa wega taigwa wega nitondo wa muono ngoro yakwa ndĩrakena ngoro yakwa kwega suma suma ngoro yakwa taigwa wega taigwa wega nitondo wa muono twende twende wakusifu, inakuinua maana wewe ni mwema, inakuinua maana wewe unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kushujudiwa Bwana, maana tumo hapa Bwana kukuabudu, kukuinua, maana unaweza. Hakuna Bwana kilicho ngumu kwako, kinachokukushinda wewe Bwana. Kana mazika nama yekene mazika yando. We give you glory, Lord. We give you glory, Abba Father. We thank you, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Kana masika yando, Lord. Ori kana ma. Roho yangu ya tamani, nafsi yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala tatavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala tafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Nafsi yangu
nafsi yangu ya kutamani. Urikorobo sakarabahando urikarabahandarababori masai holilobukayatori masantolobugando wacharabahandori na masai. Wacha iwe ombi yetu, iwe ombi lako ya kwamba nafsi yako inatamani Mungu na roho yako inaona kiu. Sitazame wale ambao hawapo, bali utazamie Bwana Yesu. Oh, haleluya. Tuimbe mara ya mwisho. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala tafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kutamani. Haleluya. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. We worship you God. Haleluya. Amen. Nitaomba tuketi. Basi nitawashukuru sana kwa kuja, na pia nishukuru wale ambao wanatufuatilia kwa mitandao. Hii inaitwa prayer conference na ninashukuru sana. Kwa kawaida mikutano ya maombi haikuangi popular sana, lakini naona Mungu amefanya jambo. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana amefika na ako tayari, na mkutano nilifungua jana. Kwa hivyo uwanja ni sawa, mabonde yote yamesawasishwa. Haleluya. Na milima yote imeshushwa katika mioyo yetu, na sasa highway imetengenezwa. Amen. Tutengeneze mapito ya Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo tunashukuru sana Askofu Wangila kwa kurudi mara nyingine. Ukiona mtu anaitwa mara nyingine kanisani na hata siku hazijaenda sana, lazima tuamini ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana ana mkate tunaohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Reverend George amefika, na kwa sababu amekuja mapema tusalimie. Haleluya. Yeah, amen. Asante sana. Amen. Amen. Na Yesu ni Bwana, na hudumu Revival Mission Church Kihara chini ya askofu. Nimekuja kama wewe sababu tunaimba hapa. Roho yako iko na yangu iko na kiu. Na inangojea. Asante. Thank you. Basi ikiwa uko na kiu, simama, ufungue moyo wako na masikio yako na mwili wako uwe hapa. Haleluya. Kama vile tulivyosema, tunamalizia 1:30 na mtumishi wa Bwana ako hapa. Tupige makofi tukaribishe mtumishi wa Bwana Bishop Moses Wangila. Asante sana. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaketi. Mtu wa Mungu, nitie moyo iendaende juu. Hii endaende juu ndio mambo yetu ikae vizuri. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutusaidia, kwa sababu ya kutulinda, na pia kwa sababu ya kutuwezesha kuingia katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Na ninaomba nimshukuru Mungu pia kwa sababu ya baba yetu askofu na mama yetu askofu na viongozi wa hili kanisa, watu wazuri
kwa sababu ya kuniamini na kunipa nafasi tena niweze kurudi katika kongamano la maombi. Ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Naamini ya kwamba Mungu atatuwezesha. Naamini ya kwamba Mungu atatuongoza. Mimi ninaamini kabisa, kwa sababu tutamalizia Jumapili. Jumapili kutakuwa na mambo hujawahi yaona hapa. Bwana asifiwe. Ni heri ukose hii siku zote, lakini Jumapili ujitahidi sana usikose, kwa sababu tutakuwa na wakati mzuri kabisa. Nina huo ushahidi ndani ya moyo wangu na ninajua ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Mungu awabariki sana. Pokeeni salamu za mke wangu, anajua niko hapa. Si kuepa tu nyumbani, niko hapa kwa baraka zake. Aliniombea kabla nitoke. Ninaamini sana maombi yake. Maombi yake yana nguvu kushinda yangu. Ninamwambia mara mingi, ninakuliaga imani yake. Wakati yangu imefifia, ninakulia imani yake. Kwa hiyo ni mama ambaye anapenda Yesu, anapenda Mungu na anawapenda. Amen. Sasa hapo imeanza inanitia moyo. Ninajisikia vizuri. Watu wa Mungu, kwa sababu hatuna muda mrefu, naomba niweze kukupatia tu taratibu ambayo tutakuwa tunafuata katika maombi haya, angalau kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi. Vile tutakuwa tunafanya, wakati mimi ninapatiwa nafasi yangu, nitatumia muda wangu kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nitafundisha mambo ya maombi. Kwa hiyo mtu akuje na mahala pa kuandika, mtu akuje na kalamu na kitabu, wale wanajua kusoma na kuandika, mtu akuje na mahali pa kuandika. Kwanza nitafundisha, na baada ya kufundisha tutasimama na nitawaelekeza vile tutakuwa tunaomba. Kwa hiyo nitakuwa ninafanya mambo hayo mawili, na Mungu akitujalia tutajaribu sana keep time. Wakati ambao tumepewa ukifika, tunamrudishia baba yetu kipasa sauti, yeye aweze kuendelea kutoka mahali pale. Kwa hiyo ni vizuri kama una uwezo wa kuwa unaandika, kwa sababu hivyo ndivyo Yesu alifanya. Watu wengi wanaamini ya kwamba watu hujifunza kuomba kwa kuomba, lakini kabisa kwangu si ukweli. Watu hujifunza kuomba kwa kufundishwa. Wanafunzi wa Yesu walikuja kwa Yesu wakamuuliza, Yohana alifundisha wanafunzi wake maombi, na wewe pia tufundishe. Kwa hiyo sio kujifundisha maombi kwa kuomba, unafundishwa kwanza alafu unaanza maombi. Kwa sababu nitakueleza one of the topics kutokea kesho, nitakuwa na kufundisha why our prayers will go unanswered. Kwa nini maombi yetu tunaomba na isijibiwe? I'll be answering that question tomorrow. So unaona, kama hujafundishwa, you can be very busy praying, kumbe you are praying amiss. So mafundisho ya maombi alafu achiliwe uombe ni ya muhimu sana. Kwa hiyo prayer conference, the reason inaitwa conference ni kwa sababu kuna kipindi cha mafundisho na kuna kipindi cha maombi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya maombi. Sasa wacha tuanze na introduction, na kabla ya hapo tunasoma maandiko. Tunasoma maandiko kwenye Biblia. Daniel chapter 9 verses 1 to verse number 4. Daniel chapter 9 verses 1 to verse number 4. Danieli, naomba ndugu yangu atakuwa ananisaidia hapo ili tuweze kuokoa muda. Daniel chapter 9 verses 1 to verse number 4. Alafu tutaruka tuende verse 20 to 23. Inasema hivi, Daniel chapter
chapter 9, verse 1 to 4. Daniel chapter 9. Danieli 9. Danieli 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Daniel chapter 9 verses 1 to verse number 4. Asante. In the first year of Darius the son, in the first year of his reign. In the first year of Darius the son of Ahasuerus, of the lineage of the Medes, who was made king over the realm of the Chaldeans. Okay? In the first year of his reign, I, Daniel, understood by the books the number of the years specified by the word of the Lord through Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. Then I set my face toward the Lord God to make request by prayer and supplication with fasting, sackcloth, and ashes. And I prayed to the Lord my God and made confession and said, O Lord, great and awesome God, who keeps his covenant and mercy with those who love him and with those who keep his commandments. Verse 20. Now, while I was speaking, praying and confessing my sin and the sin of my people Israel, and presenting my supplication before the Lord my God for the holy mountain of my God. Yes, while I was speaking in prayer, the man Gabriel, whom I had seen in the vision at the beginning, being caused to fly swiftly, reached me about the time of the evening offering. And he informed me and talked with me and said, O Daniel, I have now come forth to give you skill to understand. At the beginning of your supplications, the command went out, and I have come to tell you, for you are greatly beloved. Therefore, consider the matter and understand the vision. Hebu tuangalie katika Agano Jipya. Tuangalie katika Agano Jipya. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 17. 1 Thessalonians chapter 5 and verse number 17 inatuambia pray without ceasing. Pray without ceasing. Hebu tuendelee. Verse 18. Be thankful in all circumstances, for this is God's will for you, who belong to Jesus, to Christ Jesus. Luke chapter 18 verse 1. Luke chapter 18 verse 1. Then he spoke a parable to them,
that men always ought to pray and not lose heart. And not lose heart. Matthew chapter 18 verse 18. Matthew chapter 18 verse 18. Matthew 18:18, we'll go up to verse 20. Inasema, assuredly I say to you, whatsoever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Again I say to you, that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Verse 20. For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Now, in our introduction, you can begin by saying that prayer is a spiritual channel. Prayer is a spiritual channel that connects me with help from God. Prayer is a spiritual channel that connects me with help from God. Prayer, this is the second thing. Prayer is worship. Prayer is worship. Maombi ni ibada. Maombi ni ibada. Ni vizuri tuelewe hiyo. Maombi ni ibada. Prayer is worship, addressed to the Father. Prayer is worship addressed to the Father. Ibada inayoelekezwa kwa Baba. In the name of Jesus. Naendelea tu, hiyo sentence ijaisha. Prayer is worship addressed to the Father in the name of Jesus through the power of the Holy Spirit. Maombi ni ibada, na hiyo ibada inaelekezwa kwa Baba. Inaelekezwa kwa Baba kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. That is what prayer is. You must understand that whenever you are praying, you are worshiping. Unapoomba, unafanya ibada. Maombi ni ibada. Na hiyo ibada inaelekezwa kwa Baba. Na lazima ielekezwe kwa Baba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Prayer must be worship. It must be directed to the Father. It must be through the name of Jesus. And it has to be by the power of the Holy Spirit. You can also say, to be prayerless as a Christian. To be prayerless as a Christian is to be helpless as a Christian. To be prayerless as a believer is to be helpless as a child of God.
So kama mtu haombi, hawezi akawa na nguvu. So Mkristo ambaye haombi, Mkristo ambaye hajui maombi, Mkristo ambaye hapractice maombi, huyo sio Mkristo ambaye ana nguvu zozote. Anaweza kuwa na ujuzi na ufahamu na elimu, lakini hana nguvu zozote. Nguvu zetu tunatoa kwa maombi. You can continue by saying, because God is committed to sending help from above when we call him. God is committed to sending help. Mungu amejitolea atume msaada unaotoka mbinguni kwa wale wanaomba. God is committed to sending help from above to those that call on him. Another point about prayer. You can say prayer is the key. Prayer is the key. Maombi ndio funguo. Maombi ndio funguo. Prayer is the key that solves the unsolvable. Maombi ndio funguo inayesuluhisha mambo ambayo hayawezekani kwa njia zingine zote zile. Prayer is that key that can solve anything that is unsolvable. Maombi ndio ile ufunguo ambayo inafungua mambo yote yaliyofungwa. Prayer. You can also say prayer is the permission. Prayer is the permission. Prayer is the permission. Prayer is the permission that you give God. Prayer is the permission that you give God. Prayer is the permission that you as a believer, you give God to work, to fight, and to do things on your behalf. So maombi, especially this one, is very powerful. Maombi ni kitu gani? Maombi ni wewe unapeana nafasi. When you pray, you are permitting God to work on your behalf. When you pray, you are permitting God to fight on your behalf. When you pray, you are giving God permission to intervene in your situation. Wakati unaomba ni kumpatia Mungu fursa, unampatia nafasi ili atende kazi kwa niaba yako. Hallelujah. Prayer is that permission that you give God for him to act on your behalf. If you choose not to pray, you have chosen to face the devil on your own. If you will, for one reason or the other, unaamua mimi sitaomba, mimi sitahusika kwenye any kind of prayer, fine. But what you have actually done is you are telling God, you can move away. I am going to face the devil on my own. And you know what will happen. You already know the result. Kama hufanyi maombi, umeshaamua ya kwamba huyu shetani, mimi sihitaji msaada wa Mungu, mimi sihitaji msaada wa kutoka mbinguni, nitakabiliana naye kwa nguvu zangu. You have already lost that war. Kabla hujaanza, you are a loser. You can never win without prayer.
You can never win without prayer. You can never succeed as a Christian if you are not going to engage in prayer. If you're not going to engage in prayer. Let me just try to illustrate what I'm saying. Genesis, my brother utanipa Genesis chapter 15 and verse number 13. Genesis chapter 15 and verse number 13. Genesis chapter 15 and verse number 13. Angalia inavyosema. Then he said to Abraham, no, certainly. Soma hayo maneno vizuri. Certainly. Nafikiria Kiswahili nasema hakika. Certainly that your descendants. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika. Unaona Mungu anavyosema hakika, this is what will happen. Hakika. Turudi kule kwa Kiingereza. He said to Abraham, know certainly that your descendants will be strangers in a land that is not theirs, and will serve them, and they will afflict them. For how many years? 400 years. Unaona Mungu amesema hakika. Certainly. Hii kitu lazima itafanyika. Na anakuwa very specific, hata anawaambia ni miaka ngapi. Anawaambia watakuwa huko miaka ngapi? 400 years. Haya, tuache hiyo tuende kwa Exodus chapter 3. Before chapter 3, Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 verse 40. Exodus, Kutoka 12 na mstari wa 40. Now, the sojourn of the children of Israel who lived in Egypt was how many years? 430 years. Hebu tuisome kwa Kiswahili, labda Kiingereza haisemi ukweli. Labda Kiswahili itatusaidia tu. Kiswahili nasemaje? Basi wana wa Israeli kukaa kwao. Kukaa kwao. Maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Si ile Genesis Mungu alisema certainly, na akapeana hata miaka. Alisema ngapi kwa Genesis? 400. Na hapa kumefanyikaje? Mungu alikuwa amesema certainly, yani hakika, ni lazima hiyo miaka 400 ikiisha wataenda zao. Na sasa in Exodus ndio tunaambiwa kumbe walizidisha. Walikaa kule wakiteswa zaidi ya ile miaka. Can you imagine? Mungu amekwambia kufikia next year mwezi wa 5 umeinuliwa. Mwezi wa 5 utakuwa unamlea mtoto. Mwezi wa 5 next year umefika. Imefika mwezi wa 10, hata dalili ya kutema mate hatuoni. Hata ile dalili yenyewe hatuoni. Hatuoni hiyo dalili, na Mungu alisema kabisa. So you see what happened? What happened?
400 years imefika, watu wa Mungu wanateseka, na Mungu aliwaambia 400 na anaona wakiteseka, but he was doing nothing about it. He was doing nothing about it. So, hata kama Mungu alikuambia, hata kama maadui wamekulemea, na Mungu anajua wanakulemea, unapata kichapo ya ajabu, he will still be looking at you, ukicharazwa, ukichapwa, mpaka, hebu tusome hii sasa. Hebu tusome Exodus chapter 3, verse 7 and 8. Exodus chapter 3, verse 7 and 8. Exodus chapter 3, verse 7 and 8. Ndio hiyo hapo. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Unaona sasa kilichokuwa kinaendelea. Hata wakati wanateswa, kwa hiyo miaka 400, miaka 400 imefika, wanateswa. Mungu alikuwa anajua wanateswa. Mungu alikuwa anaona wakiteswa. Alikuwa anaona wakiua watoto wao wa kiume. Aliona wakiwa castrate. He saw their misery. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimefanya nini? Nimesikia kilio chao. Sasa Mungu asiposikia kilio chao, hiyo ni lugha nyingine ya kusema hadi walipoomba. It was until they prayed that God intervened. Are you getting now the point between hayo maandiko? Why was God silent when they were suffering? He was waiting for them to call on God. He saw their misery, but he was waiting for them to cry to God in prayer. That's why hata kama Mungu alikuahidi, amesema next year, amesema 10 years, amesema this year, if you will not follow through with the prayer, it will just remain prophecy. Ulichoambiwa itabaki tu ni unabii, hautatimia. Manake unabii na sauti ya Mungu inakujaga na majukumu, inakujaga na responsibility. What did God say? Mara mingi anasema ili wewe utende sehemu yako, ili atimize alichokuambia. And many times sehemu yako inaanzia kwa maombi. So 400 years ilipoingia hivi, kama wana wa Israeli wangeanza kuambia Mungu, ulisema 400 na imefika, they would go home. But they are suffering, 400 imefika, they are still suffering. No one is calling on God. It was until when they called God, na ilikuwa tayari imefika 430. That's when they were let to go. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Danieli ambayo tulisoma, Daniel chapter 9. Daniel chapter 9, we can go to verse 2. Daniel chapter 9 verse 2. Daniel chapter 9 and verse number 2. Daniel chapter 9 verse 2 is another illustration of why prayer is very important. Why prayer is inevitable. We cannot do without prayer. Daniel chapter 9 verse 2 inasemaje? Sema, I Daniel, I understood by reading books. Mimi Danieli nilielewa kwa kusoma vitabu. Akisoma vitabu, Danieli akisoma vitabu. Haya ndio hiyo. In the first year of his reign, I Daniel understood by the books the number of years specified by the word of the Lord through Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. So this is another example. Mungu kupitia kwa Yeremia alikuwa ametabiri, mutaenda mateka, lakini mutakaa huko only for 70 years. 70 years ikifika, you will be returned back.
mtarudi kwenu. Baada ya miaka 70, hii nchi ambayo iko ukiwa haina watu, mtakuwa mumeenda only for 70 years. Sasa ukisoma hiyo vizuri, 70 years imefika, these people hawajarudi kwao. 70 years ambayo Mungu alisema imeshafika, kwa nini bado tunateswa? Daniel akiwa tu kwa shughuli zake za kusoma, akajikuta anasoma unabii ambao Jeremiah alisema. Asema ilikuwa imesemekana ni miaka 70 na si imefika. Imeshafika, but we are still suffering here. What did he begin to do? Now he began prayer and fasting on the basis of that prophecy. Mungu wetu ulisema ni 70 imefika. Actually, ukiendelea kusoma you'll be surprised. He prayed until the king died. Aliomba mpaka hiyo jamaa ikakufa, mwingine akaingia, ndiye akawaachilia waende. Suppose he did not come to get that revelation ya kwamba ni 70, si wangeendelea kuishi huko. Wangeteswa hata ifike 100, kwa sababu when you pray, unaambia Mungu, ninakuruhusu, nakupa nafasi kwa maisha yangu. Hii hali imenilemea, hii hali ni zaidi yangu, hii hali ni wewe tu utakayenisaidia. But if you don't pray, Mungu anajua unateseka, Mungu anajua unaumia na umaskini, Mungu anajua ya magonjwa usipoomba yatakuua, but he will not intervene until you ask him to intervene. Tunapatana watu wa Mungu. Let me give you the final one, then we continue. Karibu tuingie kwa maombi. We are just about to get into prayer. Just about to get into prayer. There is this scripture. In the book of Acts chapter 12. Matendo ya Mitume 12. Sura ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 5. Haya, angalia hapo. Now, about that time, Herod the king stretched out his hand to harass some from the church. Then he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Sasa angalia hii. Huyu mtu alikuwa ni mpinga Kristo. Anapinga wa Kristo na mambo yote ya Kikristo. So akaanza kushika the leaders wa kanisa, na akashika James na akamuua, akamchinja, akamtoa kichwa. Baada ya kufanya hivyo, Wayahudi wakasikia vizuri sana. Then akashika Peter. Good enough. Kulikuwa na sherehe ya kidini. Kwa hiyo Peter akawekwa gerezani mpaka the right time, ili na yeye anyongwe, kwa sababu kwa nyonga na kwa ua ilikuwa inaleta furaha sana kwa Wayahudi. So now what can you see there? Wakati Herode alishika James, can you see anywhere there kanisa likiomba? Can you see anywhere? Wameshika kiongozi, let's pray for God to intervene. We don't have any evidence of the church praying. Because the church did not pray, what happened? Alikatwa kichwa. Na wakati kanisa iliona hii kitu ni serious, huyu wa kwanza ameenda na jamaa ameshika wa pili, Petro is also going to be beheaded. What did they do? Hebu tuendelee pale mbele. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to 4 squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. Tuendelee.
So Peter was therefore kept in prison, but constant. Sikia now, wakati Peter aliposhikwa, kanisa imezinduka, imesema my friend, tukicheza na huyu pia atauawa. Si ameuawa kwanza. Look at what the church. But constant prayer was offered to God for who? For him by the church. Just because the church prayed for Peter, just because the church constantly, haikuwa maombi ya mara moja na wanaenda, it was constant, maybe chain prayer. Huyu anaomba 10 minutes, mwingine anashika 10 minutes, mwingine 10 minutes, mwingine 10 minutes. Constantly maombi yanafanyika because of Peter. If you continue reading, you know what happened. Was he beheaded? Hakuuawa. So what is the difference? Je, Mungu alipendelea Peter kushinda James? No, he loved them equally. The difference is when Peter was arrested, people prayed for him. When James was arrested, no one prayed for him. Tunaelewana sasa watu wa Mungu? So ukiwa mtu ambaye hutaki maombi, this is the danger you are exposing yourself to. Ya kwamba lazima kile kitu shetani amekusudia juu ya maisha ya mtu asiyeomba itatimia. Atakufanya kile kituko ambacho ameamua lazima atakufanya. So prayer is very, very important. Prayer is very, very important. You can write somewhere and say prayer is important because the apostles said it was the most important thing to do. Prayer is important because the apostles said it is the most important thing that one can do. It is the most important thing that one can do. Prayer is the most important thing that any believer can do for themselves. Prayer is the most important thing for any individual to do. Now, I want us to stop there because we still have about 20 minutes ili tuingie kwenye maombi. I want us to get into prayer. Kama unaweza, you can even close your book. You can close your book. Nataka tuchukue muda wa maombi. Nataka tuchukue muda wa kuomba kwenda mbele za Bwana. Because God is going to meet us at the point of our needs. God is going to meet us at the point of our needs. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. And I want us to take a minute or so just to worship God. Inua mikono yako mbele za Bwana. Anza tu kumwabudu Bwana. You worship God for who He is. Ambia Bwana asante. Wewe ni mwema. Wewe ni mkuu. Wewe ni Mwokozi. Wewe ni mfalme. Wewe ni Mungu. Hatuna miungu mingine. We are here, God, because of who you are. Worship the Lord. Go ahead and worship the Lord. Kila mtu aabudu Bwana. Kuwa huru kutembea
kuwa huru kutembea katika nyumba ya Bwana. Ambia Bwana, we worship you. Worship you Lord. Worship you Lord. We adore you King of glory. We adore you Father. We adore you. Ah God, oh Lord, oh Lord. Ah ria baba baba baba. Ria kashandara baba baba. Rimba yandorobosha. Tunakuinua Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakusifu Bwana. Tunakukimbilia Bwana. Tunakutegemea Bwana. Tunakuhitaji Bwana. Usiku wa leo, pokea utukufu wote. Pokea utukufu wote. Pokea utukufu wote, kwa sababu wewe ndiye Bwana. Kwa sababu wewe ndiye Bwana. Oh, our Father, our Father, our Father, our Father, our Father, our Father. We bow, we bow, we bow, we bow, we bow before you. Rianda raba baba baba babu, riando robo katara baba baba babu, rianda kalaba shaka, lianda kalaba kalebo, riandere baba baba baba. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father, I adore you, I adore you. Jipeane mbele za Bwana, jibwage mbele za Bwana, jibwage mbele za Bwana. Arabosh riandere keteriandorobo, riambere bakataria bola, yambre sete keterebaya, liandere kataya moleba, liambere kalaba yake, riandere baba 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 baba, rianda raba baba baba baba, riandere baba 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 baba, yanda kataribosha, riandere baba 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 baba, riandere baba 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 baba, riandara baba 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 baba, riandara baba baba baba, riandara baba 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 baba, riandoro bobo bobo, riakayandere ba, rikashandera baba bo, rieketeriandore baba, riandore baba babosi, liamba ya karaba baba baba baba. Endelea kuabudu Bwana, endelea kuabudu Bwana, endelea kuabudu Bwana, endelea kuita hilo jina, hilo jina la Bwana, hilo jina la Bwana, hilo jina la Bwana. Riakayandere baba baba baba, riaboshandarabosha, thankarabaya katariandara baba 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 baba, raboshandaraba kataraba baba baba. Tukiwa katika hiyo hali, hebu tutulie katika hiyo hali, tukiwa mbele za Bwana, tukiwa mbele za Bwana, hebu tutulie. Nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Nataka urudie maombi haya tena kwa sauti ya juu sana. Nataka unarudia tu vile nitakuwa ninasema kwa sauti ya juu sana. Nataka useme Holy Spirit fire. Hiyo sauti iko chini. Holy Spirit fire, ignite my life, ignite my life to the glory of God. Holy Spirit fire, ignite my life to the glory of God. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hebu enda mbele za Bwana, omba kulingana na hiyo ombi. Ambia Holy Spirit, Holy Spirit. Okay. Holy Spirit, ambia Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, washa maisha yangu, washa maisha yangu. Roho wa Bwana, jaza maisha yangu tena, jaza maisha yangu. Natamani utukufu wako, natamani utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Oria kayandara baba baba baba, riandori baba baba baba, ria kayandara baba baba,
riakashandara babababu. Endelea kuita Roho Bwana, ita Roho Bwana, ita Roho Bwana, ita Roho Bwana. Ambia Roho Bwana, jaza, nijaze tena, nipake upya, nijaze na baraka, nijaze na utukufu katika jina la Yesu. Riakayandara babababa, riandoro babababa. Jiachilie kwa Roho Bwana, jiachilie kwa Roho Bwana, jiachilie kwa Roho Bwana. Jimimine mbele ya Bwana, jimimine mbele ya Bwana, jimimine mbele ya Bwana katika jina la Yesu. Roho Bwana shuka, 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 Roho Bwana shuka. Riakayandara babababa. Roho Bwana anashuka, Roho Bwana anatawala, Roho Bwana anachukua usukani. Roho Bwana, tunakutamani, tunakuhitaji. Rabo riando reke riandere ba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  riandara ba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  riandara ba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  riandara ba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  riandara bababababababa riandara bababababababa rikayandara baba riekere bababo riendere kasha liandere kera liakare riandorobo rianderebe riandereba lakaya karabababababababa. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Haleluya. Sasa naomba urudie maombi haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, ninanyenyekea, ninanyenyekea, ninatubu, ninatubu dhambi zote ambazo nimetenda, ambazo nimetenda siku ya leo. Baba, Baba, nisafishe, nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, nisaidie. Roho wa Bwana, nisaidie, nisirudi nyuma, nisirudi nyuma. Nisaidie niwe msafi mbele zako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, anza kutubu. Ambia Bwana kusamehe, ambia Bwana kusafishe, ambia Bwana rikaya katarababa rieketeketere riandora babababababo riandere bababababa riandere bakaya riekeye riendere ba rikaya rebasha rikaya rikaya ribo rieba ramba ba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  rikaya nderebe rianderebebebebebe. Tubu, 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 tubu. Endelea na toba, endelea na toba. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nitakase, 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 damu ya Yesu nitakase, nifanye msafi mbele zako. Riko shakataraba riba ya kataraba riba shakaya rikayate lekoya rikaya lebo lebo rie rebo sheke oria kayandere bebebebebe riandara baba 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 baba
riakayandarababababababababu. Ribo shakatarabosikitia zayatakalabosikiteriabosh rakashantarabositikiyat lambo sheketeribo shandarabababababu riakayandarabababababush. In Jesus name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 102 na mstari wa pili, Psalm 102 and verse number 2, inasema hide not thy face from me in the day when I am in trouble. Hide not thy face from me in the day when I am in trouble. Incline your ear unto me in the day when I call. Answer me speedily. Hallelujah. Inasema do not hide your face from me in the day of my trouble. Incline your ear in the day that I call. Answer me speedily. Hebu tupatie kwa Kiswahili. Hallelujah. Ribo shakatarabosiaka zandorobo shakatarabosika ribo shandarabosikaya ribo shandarababa. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu, unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Nataka uombe ombi hili. Useme every covenant of darkness, every covenant of darkness, maagano yote ya giza, maagano yote ya giza na misingi ya uharibifu, na misingi ya uharibifu iharibike sasa, iharibike sasa, iharibike sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Every power, every power, every power that is standing against my life, fall down, fall down in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. My enemies, my enemies, my enemies, you will not see me again. You will not see me again, because I am covered by the blood of Jesus Christ. Be defeated in Jesus' name. Anza kuomba, ambia Bwana, nimejificha kwako, maadui hawataniona, magonjwa hayataniona, shida zitaniona. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya ushindi, ita damu ya ushindi, ita damu ya Yesu. Oriakayandara baba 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 riandara baba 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 rikayandereba riekeshendere bebe riekeyendere bebe rikayakatara baba baba yakaribo riekesheke riakaya baba rikashakara baba lokoyaka ribo shakaya lebo sheke. The power of God, the power of God in my life, in my life, the power of God, the power of God, the blood of God, in Jesus' name. Fight with my enemies, fight against my enemies, fight against my enemies. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God,
I surrender to you. Holy Spirit of God, I surrender to you. Holy Spirit of God, I surrender to you. Holy Spirit of God, I surrender to you. I humble, I humble, I humble, I humble. I am above. Ore baba Oria shaikayanga kazibosh. babobo sai. Rikoya katara baba baba baba. Ore baba shararabaganda. Ore baba shararabagando rebobo sharabahando. Oh yes, Lord Almighty God. Ore bobo shararabagando rebobo sherebagando. Oh Lord. Ore bobo sheremo kontere bahando. Ore bobo sharabahando. Ore baba shararabagando. Makare bo shere bohando. Ore baba sharabahando. La la bakaya amanto. Yeli Jose. Oh. Yeli mahasalarabahando. Hallelujah. Oh, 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 hallelujah. Oh, Ronda. Oh, yeah, I ando, oh, ore bobo shararara baganda. Hallelujah, Jesus. Ore bobo shararara baganda. Ore baba shararara bagando. Atakaraba bore bozaya. Hallelujah. Hallelujah. Rababo shandara bagando. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mashakarabaha. Ore baba sharabagando. Ore mahandaya. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante. Yes, inua mikono yako. Umwambie Bwana leo ni siku ya kushukuru. Hallelujah. Haya, inua mikono yako. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Sema asante. Asante. Nimekuja kusema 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 asante. Sema Asante. asante. Nimekuja kusema asante. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe.
Naona tumeanza vizuri. Mungu awabariki sana. Tungependa kuleta sadaka zetu. Just bring your offering. Sababu tumeambiwa hata maombi ni ibada. Wacheni tukamilishe ibada yetu. Kamilishe ibada yetu na matoleo. Asante. Nimekuja kusema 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 asante. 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 Oh, nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Haleluya, asanteni sana. Na tungependa kumalizia na tujaribu sana kesho tuwahi mapema ili tuwe na wakati mrefu wa maombi. Tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusipoomba kuna mambo yatakwama. Na already Mungu ameyapeana. Alright. Sasa nitawashukuru. Nimeona kuna watu wa Gikuni. Nimeona brother Ouma pale. Tusimame utusalimie tu hivi. Kuna wengine watu wa Gikuni atupungie mikono. Watu wa Kitisuru, asante. Kuna wengine watu wa Kihara, Reverend Dako hapa, asante sana. Thank you. Kuna wengine ambao sikutaja. Mungu awabariki sana. Nimeridhika sana na hii namba ambayo imekuja kuomba. Na naamini ya kwamba tutaenda tukipanda na tukifikia levels za juu za maombi. Mungu atubariki sana. Nitaomba tusimame ili tumalizie. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa sababu ya mtumishi wako ambaye Bwana umemsaidia Bwana na ukamfikisha salama na ujumbe mzuri Bwana. Bwana, neno lako linasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na tunaomba ya kwamba Bwana utajalie hekima Bwana tuweze kujua kuomba na tuwe na moyo Bwana wa kuomba. Siku ya kesho nayo pia tunaitakasa na tunaiweka wakfu mbele zako ili iwe ni siku ya kufana, na tuomba Bwana kwa ajili ya wadogo wetu ambao hawajapata nafasi, kesho watafunguliwa ili wapate nafasi Bwana ya kubarikiwa pamoja nasi. Tutakapoondoka Bwana, wale watakao safiri kwenda mbali na wale watakao safiri kwenda karibu, Bwana tuomba Bwana tuwajiweka mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Thank you so much praise and worship na team na pia technical team. Mungu awabariki sana. Tumefurahia.